Ametuagiza tuenende ulimwenguni kote tuwafanye mataifa kuwa wanafunzi na kuwabatiza kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mfalme Lawi anakukumbusha. Tumepoteza uhalisia wa kanisa la kwanza. Dunia imeshindwa kututambua. Wapi ukweli, wapi uongo, wapi nyeupe, wapi nyeusi? Yelelele pendwa, yelelele pendwa, umekuwa kama kinyonga. Unakwenda ibada, jioni unakwenda ba. Mbona ueleweke wewe, badilika. Sisi wa Kristo ni lazima tufate nyayo za Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Uonekanapo kanisani umetulia kama mtakatifu. Uonekanapo mtani maneno maneno kusengenya wengine. Maneno maneno kupeleka umbea. Mavazi yako utafikiri changodoa. Ulimwengu wa ukuelewe. Kumbuka kila upendacho nicho takachovuna mpendwa. Usimchukulie Mungu poa. Mungu sio mwanadamu. Tumepoteza uhalisia wa kanisa la kwanza. Dunia imeshindwa kututambua. Wapi ukweli, wapi uongo, wapi nyeupe, wapi nyeusi? Europa, Asia, Afrika na Marekani. Huu ni muda wa kusimama katika mstari wa kanisa la kwanza. Rejea wewe. Rejea wewe. Wewe usije kusema kuambiwa, usije kusema kuambiwa. Hatari hiyo inakuja. Njia yaonekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kule uliko umepotea, fanya ima wewe. Rejea wewe. Mina sema nawe, sikiliza ushauri. Rejea wewe. Yale unayofanya ni machukizo kwa Mungu. Rejea wewe. Aonywaye mara nyingi. Rejea wewe. Atavunjika shingo, atapata dawa. Makini dunia hii sio kwetu. Wa kwanza atakuwa wa mwisho. Wa mwisho atakuwa wa kwanza. Wa kwanza atakuwa wa mwisho. Wa mwisho atakuwa wa kwanza. Kuwa makini. Kuwa makini. Tuwe makini. Ng'ang'anie Yesu. Mshikilie Yesu. Joko alipowika, Petro akakumbuka maneno aliyomwambia Bwana Yesu. Akatubu na kutengeneza. Wenye kutubu hakuna mjadala. Muda ni sasa. Ugeukie Bwana wako naye atakurehemu. Mungu wetu ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Shikamana naye, shikamana naye, shikamana naye, shikamana naye, shikamana naye, shikamana naye, shikamana naye. Mkumbatie Yesu.
mng'ang'anie Yesu, shikilie Yesu, kumbatie Yesu, mng'ang'anie Yesu.